sisi kama wafanyabiashara tuna tatizo moja ambalo linatukwaza, ambalo linafanya hatuwekezi vile inavyotakiwa, kwamba duniani kote wafanyabiashara huwa wanasapotiwa na serikali zao katika uwekezaji ili kuwekeza kwa haraka na kucreate hizi ajira kwa haraka. Lakini sisi Tanzania hatuna mfuko wa uwekezaji. Yaani serikali itengeneze mfuko ambao wawekezaji hasa wazawa wanapotaka kujenga kiwanda, ana bilioni, kiwanda labda ni shilingi bilioni 5, yeye ana bilioni 3, serikali inamsapoti bilioni 2. Hiyo partnership tukiitengeneza kwa design hiyo, tutatengeneza ajira nyingi sana na tutatengeneza mapinduzi ya viwanda kwa haraka. Wafanyabiashara wetu ambao tunao, kulingana na mitaji yao na mfumo ulivyo, wanawekeza kwenye uchuzi, hawawekezi kwenye uzalishaji. Sasa sisi kama jumuiya tunataka wafanyabiashara watoke kwenye uchuzi wawe wawekezaji, wazalishaji. Kwa hiyo tulikuwa tunafikiria serikali ya Mama Samia aanzishe huu mfuko wa kuwasaidia wawekezaji wazawa, ambayo ndiyo itakuwa PPP inayozalisha, na mfuko huo ulenge kwenye uzalishaji moja kwa moja ili uwavutie wafanyabiashara kutoka kwenye uchuuzi kwenda kwenye uzalishaji. Na fursa hiyo ipo na wafanyabiashara wako tayari. Tatizo linalowakwaza wafanyabiashara, mifumo ya mabenki yetu kulingana na riba zilivyo, na kwa sababu wanakuja wawekezaji kutoka China, wanakuja na mitaji yao kule, wanapata riba nafuu kwenye mabenki yao. Kwa wanapofika hapa hatuwezi kukompiti nao kwenye uwekezaji, automatically wao watachukua fursa, sisi tutabaki watazamaji. Sasa tukija katika mfuko maalum huu umejiweka kwenye sera, upo zaidi kwenye sera, sio katika ubia. Kwa hiyo sisi kama kituo cha ubia tutalibeba na kuangalia katika vipaumbele vya serikali. Kwa mfano tunapozungumzia sera ya viwanda, kuifanya nchi ikawa na uchumi wa viwanda. Kwa hiyo tunaangalia kuna nini au tumejiandaa vipi kupokea au kuwasaidia watu wa ndani kufikia katika uchumi wa viwanda. Kwa hiyo pale sasa ndio tutaweza kushauri au kupeleka hizo concerns za wafanyabiashara, ili serikali katika taasisi wizara zile kuona namna gani inaweza kutengeneza mifuko maalum katika maeneo hayo. Ingawa nafahamu kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikifanya jitihada nyingi sana kuweza kuwasaidia wajasiriamali. Tumeona kupitia halmashauri kuna fedha huwa zinapelekwa kwa ajili ya kusaidia wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa hiyo hakuna ambacho inashindikana kulingana na muda.